Wewe mwanamke umeniambia umekuja na mume wako kuna kesi. Nielezee. Ana tatizo gani? Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, hapa kilichonileta hapa, huyu mume wangu huyu kila siku anaondoka asubuhi anarudi usiku, hata cha asubuhi anipi na kuondoka kwake anasema anaenda kazini. Lakini kila siku anaenda kazini. Mwenyekiti, mimi naomba kuuliza, ofisi gani wanaingia ofisini na nguo kama hizi? Mimi nataka kujua hizi nguo za kuingilia ofisini hizi, ndugu mwenyekiti, au sio kutaniana au ni michezo? Hii michezo kweli kweli. Nashukuru mama kwa kulifikisha hilo kwa mwenyekiti. Haya wewe mbaba wewe. Umemsikia mke wako alichokizungumza? Nataka unielezee. Umemsikia mke wako alichokisema? Mimi nataka nijue unafanya kazi gani? Baba mwenyekiti, mimi nafanya kazi benki. God have mercy upon us. Usinikome mwenyekiti. Michezo hiyo. Wewe muonekano huu kweli unafanya kazi benki? Uenda anafanya kazi benki kwenye usafi, sekta ya usafi, au sio? Mwenyekiti, mimi sifanyi kazi pale benki kwenye usafi. Mimi pale benki nipo kitengo kikubwa. Mimi pale benki kitengo changu ni pale reception. Mama yangu. Game over. Wakija Waarabu wananikuta mimi. Unaona makabila yote wa Mbeya, Wanyaturu wote wananikuta pale. Unaelewa sasa? Afu ile benki yetu ni kubwa ya kimataifa, unaelewa? Sasa nisikilize. Kipindi tulikuwa tunavaaga sare ambazo zinafanana na benki ya Equity. Wanaita Equity Bank, unaelewa? Umeona? Sasa bosi akaja akanifuata akaniambiaje? Sasa wewe Pasopa, inatakiwa sasa wewe udesign nguo za hapa kazini kwa wafanyakazi wote. Ndipo nikaenda sasa pale kwa cherehani. Nika design nguo, nikatoa hizi nguo. Ndio tukao tumedesign. Umeona kwanza nilivyotokelezea hizo unyama. Umeona nilivyokuwa mnyamwezi. Ni mnyama nimetokelezea. Si unajua zile mapigo yale. Umeona? Kwa sasa pale bosi mwenyewe akanikubali. Akasema sasa wewe Pasopa ndio utakuwa designer mkuu wa benki. Alafu sasa nisikilize nikwambie. Ukiachana na hizi nguo, unaona hizi nguo? Basi na bosi akasema, "Wewe Pasopa design mshevu." Mimi nikasema sasa ndio niingie saruni. Nikamwambia shevu hivi. Umeona sasa aka kama shevu. Umeona nilivyotokelezea, nilivyopendeza, nilivyokamunyamu hizi. Sasa sisi wote pale benki tunanyoa hivi. Unaelewa? Sasa nisikilize sasa kwa umakini. Nikuibie sasa hizi za chini pale. Mama Samia amesema kwamba wenyekiti wote wawaambie wananchi wao, sasa wale wananchi wote wao wanavaa kama hivi. Unaelewa? Nguo zile za kwanza atazisambaza yeye mwenyewe kwa gharama zake, lakini endelevu zitatoka, alafu watu watakuwa wanaenda kununua, alafu zitakuwa zinauzwa kwa bei ya juu sana. Zitakuwa zinauzwa kila moja. T-shirt itakuwa inauzwa 300,000 t-shirt. Bado suruali itakuwa inauzwa 500,000. Bado kofia itakuwa inauzwa milioni 6. Unaelewa? Alafu hii miwani sasa ndio asikwambie mtu acha kabisa, unaweza kauza nchi nzima. Unaelewa? Alafu vitu vingine wewe kama mwanamke mwenzangu, usiona msikiliza huyu kila siku asubuhi anataka ni muswenkemeke. Muda mwingine tunapokuwa tunatafuta tunachoka. Unaelewa sasa mwenyekiti? Sasa uweze ukaa muda wote unawaza miswenkemero. Unaelewa? Kwa mwenyekiti ndio hivyo, mimi nafanya kazi benki. Unajua nini wewe mwanamke? Hili tatizo limeanzia mbali. Mama, kwa staili hii kweli mume wako lazima achoke. Na ndio maana hata cha asubuhi anakunyima. Huyu staili hili. Huyu mwanaume akili hana. Huyu ni zero, hopeless. Takataka. Mnashauriwa kwenye ndoa zenu kabla mjafunga ndoa, pimeni akili, mfumo wa akili. Huyu hana akili hata kidogo. Angekuwa na akili asingesema anafanya kazi benki. Kwa staili hii huyu mtu anafanya kazi benki. Hata kama ni kipofu haoni. Akishikashika hivi anajua kwamba huyu ni chizi mwenzangu. Taila ile. Halina akili mama. Cha kufanya wewe hapa mme hamna. Ola, kuna kitu. Taila takataka. Sasa mwenyekiti, unamtaka mke wangu, mbona unanikanyagia sana sasa wewe? Lazima nikukandie, una akili timamu wewe zezeta wewe. Wewe utanifanya nini wewe? Yaani mke wako mke mzuri kabisa unamnyima cha asubuhi. Unaenda kungangana huko, unaenda kubaka vikuku, unakutana na mambuzi, unakutana na vitoto vidogo, hapo hawa ndo ana kesi kubwa mjini. Huyu ni chizi. Sasa nisikilize mwenyekiti, naona unaongea sana. Unajua dawa ya nyewe mwenyekiti wa mitaani, najua mnasumbuliwa sana na njaa. Sasa nisikilize, uenda una kiu. Unaelewa? Alafu kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani najua hamfungagi, maisha hamuna. Sasa nisikilize mwenyekiti. Mimi hapa nataka nikuzawadie milioni 50 tu. Wewe unakunywa maji. Unaelewa? Hivyo ni viera tu vya maji na vocha. Unajua siku nyingine ukiwa na shida, wewe njoo pale nyumbani. Mimi naweza nikakujengea hata ndege.
Milioni 50. Unaona milioni 50 tumekuja kwa mwenyekiti hapa sasa hivi kuleta mashtaka yako. 1000 tu ya mboga asubuhi imekushinda. Sasa hivi unaona mwenyekiti mpe 50, milioni 50 gani? Yaani wewe leo nao unautaka leo. Mwenyekiti, huyu mimi leo siwezi kumwacha salama. Leo yani tutajuana vizuri. Maana amezoea huyu. Kazi gani anafanya kila siku akirudi hana hela? Kila siku akirudi nyumbani yeye hana hela, hapo anaenda kazini. Kazi gani anafanya yeye? Mimi leo nataka niambie vizuri anafanya kazi gani na anipe hela tangu alipoanza kufanya kazi. Yaani wewe mwanamke unataka kuniambia mume wako hata buku hola. Kwa hiyo umemwomba hata buku ya mboga hana. Buku mwenyekiti. Ile 500, 1000. Hajanipa asubuhi hana hela kila siku anaondoka asubuhi, anarudi usiku ananiambia mimi hela hana. Anafanya kazi gani? Tutoke nyumbani tupike. Au mimi nitafuta hela na nini? Yeye apike. Siwezi. Baba ondoka. Sasa mwenyekiti. Ondoka bana, toka bana, chukua mume wako toka. Ndio kaniambia. Hakumoja anafanya kazi gani? Na yeye anapeleka gani? Twende simtanie. Yaani nakwambia mwenyekiti. Kesi ikija mwenyekiti usilaumu. Mimi sitaki kwenye nyumba yangu. Nitakuja nafungulia kesi kubwa. Hata mahakamani hawezi kusuluhisha kesi ya kipumbavu kama hiyo. Wewe mwanamke ungeenda kuozea rumande taka wewe. Mume gani utakataka hiyo? Mume anavaa gunia. Anavaa kazi benki gani bibi yako hata sharajua kisikia wanakufunga maisha. Mama yangu. Game over.